I'm Zipporah Chege. Naitwa Zipporah Chege. And I'm born again. The Lord is my personal savior. I'm grateful because he found me many years ago. When I was a young girl, he saved me and he has sustained me and he has preserved me. And therefore I have a testimony that God is able to save and to sustain. And I have faith that one day I'll meet with my maker, because that is my ultimate goal. Days without an end, I will rejoice with my Christ. Today, as a couple's Sunday, we had a theme which were given by the leadership of this ministry to look at the God's purpose for families. And in regard to that, you're going to go straight to the Word of God. Our scripture to guide us today is the book of Genesis, chapter number 1, from verse 27 all the way to 31. And we can read together. 1, 2, go. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Then God said, then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over everything living thing that moves on the earth. Let's jump to number 31. Then God saw everything that he had made, indeed it was very good. So the evening came, and the morning was the sixth day. Praise the name of the Lord. Now, looking at that scripture, we want to get the fundamentals or the key things that we can deduce from that scripture. One, we can see that this is the beginning of the humanity or the human race, where God established the first family, and he started this family by creating man and woman. And the Bible reminds us that when he created man and woman, he created them in his own very image. So two things that we can capture from that scripture is that God is the author of the family institution by creating man and woman, and in bigger definition, the wife and the husband. And the number two that you are getting from that scripture is that God created them in his own image, meaning that these human beings that he had created were to carry the attributes of God. They were to be in the likeness of God. They were to have the character of God. They had the capacity, the spiritual capacity to relate with God. And they had the capacity to take care of God's creation. In other words, they were to demonstrate or to show forth the glory of the Lord in the world. That when God looks at the human beings that he had created, he would be able to see his glory being demonstrated on the earth. And that is why in the verse number 31, we have seen that God looked and said that it was good. He was very happy because of what he has created.
And he could see the human race and he would be able to see them refracting his own very image. And the Bible tells us that in the evening, at the cool of the day, God would come and he would be able to fellowship with humanity. Because in other words, the humanity was carrying the essence of God or the attribute of God. And that is what God loved most, to fellowship with human beings. Now, as it is in every institution, when God created this first institution, he did not leave them without a mandate or without a purpose. We know that every institution that exists, including this one, the DCIKZ, they have a purpose, we have a mandate, we have a mission. You look at our Kenyan government, it has a mandate. Even in our workplace, we have a reason as to why we exist. And therefore, when God created this first institution, or rather the family institution, he actually gave them mandate. And the first mandate that was given to this first family is the responsibility to procreate. God is the creator, and because he had created humanity in his own image, he put in them that capacity to procreate, or rather to create many other human beings. And that is why in the verse that we have read, chapter number 27, we can see God blessing the human race, or the first couple, verse 28, and saying to them, then God blessed them and said, Mungu akawabariki kwa kusema, be fruitful and multiply, zaeni na mjumulike, fill the earth and govern it. So the first job description that was given to the first couple is to bring forth other human beings and fill the earth, multiply and increase. But now the biggest question that we need to ask ourselves is this. What kind of other human beings were these people to bring forth? Or what kind of offsprings were Adam and Eve to bring forth? Adam and Eve were created in the image of God. And therefore, when they were given the mandate to procreate, it therefore means that they were to procreate other human beings that bears the image of God. And the Bible clearly tells us in the book of Malachi 2:15 that the reason as to why I blessed your union is so that you can be able to what God is seeking from that God union is actually godly offsprings. People who are able now to continue conforming to the image of God. Offsprings that would bear the attributes of God. Offsprings that will demonstrate the glory of God here on earth. Offsprings that will bear the love, the goodness, the anything that we can talk about our God. That is the first mandate that God gave to the first family. Many at times when you are introducing our families, we always say that I'm blessed, I have three children, and that is my world.
Mkoba nasema nimebarikiwa na watoto watatu na ulimwengu wangu ndio huo. I filled my world. Mkoba mimi nimefikisha ulimwengu wangu pale. But now the biggest question is, I have filled the world with what kind of children? Lakini swali kuu ni nimejaza ulimwengu na watoto aina gani? Am I molding them? Am I shaping them to be able to conform to the image of God? Je, nimewalea kuiligana ama waenda wafanane na mfano wa Mungu? Or am I only filling the world? Ama mimi ni kujaza tu ulimwengu? Because that is the greatest responsibility that we have given as a family. Kwa sababu hiyo ndio jukumu kubwa sana tumepewa kama familia. During the first service, katika ibada ya kwanza, we were reminded that the family environment should be the safest environment that we can have. Kwa tukakumbushwa kwamba mandhari ya jamii inafaa kuwa ndio mandhari ambayo ni na usalama mkuu sana tunaoweza kupata. Actually, it should be the environment where you're supposed to nurture people. Ni mahali ambapo tunaweza kuwaleta watu na kuwakuza watu. To be able to conform to the purposes of God. Na ili wakalingana na mfano na kusudi la Mungu. Because when God created this first institution, kwa sababu wakati Mungu alianzisha taasisi ya kwanza, he actually banked on this first institution that, and kwamba katika hii taasisi ya kwanza akasema kwamba, all the other institutions that exist will spring forth from the family institution. Ni kwamba taasisi zingine zote zitakuja zitatokana katika hii familia. Because even this morning as we congregate here, kwa hivyo asubuhi leo tunapokutana hapa, this church institution today, kanisa hili ama taasisi ya kanisa, it's a congregation of many families coming together and forming the church institution. Ni kusanyiko la familia nyingi ambazo zimekuja na kutengeneza taasisi hili ya kanisa. So my family comes and becomes part of this church. Kwa hivyo familia yangu inakuja na kuwa sehemu ya hili kanisa. Your family comes here and it becomes part of the church. Familia yako ama jamii yako inakuja na inafanyika sehemu ya hili kanisa. And therefore we form this family of DCIKZ. Kwa hivyo tunatengeneza hii familia ya kanisa hili la ukombozi. When we go out there in the estates where we live, tukitoka pale nje katika sehemu tunakoishi, it's also a congregation of many families coming together and forming an estate. Ni kusanyiko la familia nyingi ambazo zinakusanyika pamoja na kutengeneza makazi yale. In our workplaces, it's also a congregation of many families coming together to make the work place institution. Hata kazini mahali tunafanya kazi ni kusanyiko la watu kutoka jamii tofauti kufanya ile taasisi. And therefore we begin to see that, na kwa hivyo tunaanza kwa kuona, the nature and the character of the family has such a big influence. Ni kwamba hali ya jamii iko na usawishi mkubwa sana. Because we influence what we see in the society. Kwa sababu tunapelekea ushawishi ambao tunaona katika jamii. The family influence what we see in the church. Ni kwamba jamii ama familia ina ushawishi kwa mambo ambayo tunaiona kanisani. So it means that if we lose the godly image at the family level. Kwa hivyo tukiupoteza utukufu wa Mungu katika jamii. If we lose the character of God at the family unit. Ama tukizipoteza tabia za Mungu katika jamii. Then it explains what we are seeing in the society. Hiyo inaelezea jambo ambalo tunaliona katika jamii ambazo tunaishi. And maybe at this point we'd want to pause and ask ourselves. Labda wakati kama unaweza sita na kujiuliza, do we like what we are seeing in our societies? Je, tunapendezwa na ambacho tunakiona katika jamii? Do we like what we are seeing in our workplaces? Wakati unaenda hata mahali unafanyia kazi. Do we like what we are seeing in the church? Unapendezwa na unachokiona hata kanisani. Do we like what we are seeing in our nation? Unapendezwa na ambacho unakiona katika taifa letu. Then it means if you are not seeing it, kwa hivyo, right? Kama upendezwi nalo, then it means we have to do something at the foundational level. Kwa hivyo inaonyeshana kwamba una kazi ya kufanya kimsingi. And the foundational level is the family institution. Na hali ya kimsingi ni hali ya jamii. Bwana asifiwe sana. Amen. So meaning that if we mold our family well, kwa hivyo kama tutailea familia yetu vizuri, then it means that our society will be good. Inaonekana kwamba jamii yetu itakuwa sawa. So we have seen that the first family was given the mandate. Kwa hivyo tunaona jamii ya kwanza ama familia ya kwanza ikapewa kazi, to increase and also to multiply. Ya kuongezeka na kujumulika. And to bring forth godly offsprings. Na kuleta wazao wa kiungu. But however, as I continue reading the word of God, still in the book of Genesis 6 verse 5 to 9. Tukiendelea kusoma neno la Mungu katika Mwanzo 6 5 hadi 9. We are seeing like something somewhere went wrong. Tunaona kuna kitu kilienda mrama mahali. Because the Bible is telling us in Genesis 6:5. Maana maandiko yanatuambia Mwanzo 5:6. That then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth,
And that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping things and birds of the air, for I am sorry that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. This is the genealogy of Noah. Noah was just man, perfect in his generation, and Noah walked with God. Praise the name of the Lord. Bwana sifiwe. In verse number 31, we read that when God created man, mstari wa 31 tukaona Mungu alipomuumba mwanadamu, he looked and saw that everything was beautiful. Aliangalia na akaona kila kitu kinapendeza. But unfortunately, at this particular point, lakini ikifika pahali hapa, we are seeing God regretting and saying that I am grieved in my heart. Kigairi akisema na sononeka moyoni. And he said that he's going to destroy everything that he had created. Na kisa anasema kwamba ataangamiza kila kitu alichouba. And why was he destroying everything that he had created? Na ni kwa nini aangamize kila kitu alichokiuba? Because he looked and saw that there was a lot of wickedness in humanity. Aliangalia na akaona kuna uovu mwingi sana katika wanadamu. And that every inclination of the thoughts of human was evil. Na akaona egemeo la mawazo yote mwanadamu yalikuwa ni ya uovu. Meaning that the humanity had lost the image of God. Kuna kwamba mwanadamu alikuwa amepoteza mfano ama sura ya Mungu. They had lost the attributes of God. Na kutakapoteza tabia zote za kiungu. The character that God was seeking was no longer there. Tabia ambazo Mungu alikuwa anazitafuta hazikuwemo tena. Yes, it is true they had multiplied. Ni kweli walikuwa wameongezeka. They had filled the earth. Na walikuwa wameujaza ulimwengu. But they had filled the earth with people who had not conformed to the image of God. Lakini walikuwa wamejaza ulimwengu na watu ambao hawakuwa na mfano wa Mungu. And God could no longer fellowship with them anymore. Na Mungu hakashiriki na wao tena. And at that point God decided I am going to destroy everybody. Na ikifikia hapo Mungu akasema nitaangamiza kila mtu. But blessed be the name of the Lord. Lakini Bwana asifiwe. Because in every generation there is always a remnant. Na kwa sababu kwa kila kizazi kunayo mabaki. In every time there is always a remnant. Kila wakati muhura kuna mabaki. And at this time we can see a family that God found to be a remnant. Na tunaona kuna familia hapa Mungu aliona kuwa mabaki. And this was the family of Noah. Na ikawa ni jamii yake Nuhu. And I pray that even at this particular time na naomba hata wakati kama huu haswa that we are going to desire that our families are going to be found as the remnant. Baba tutatamani jamii zetu zitaonekana kuwa mabaki. When the societies are increasing to be evil. Wakati jamii inaongezeka kwa uovu. When things are going out hayway. Kwa wakati mambo yanaenda mlama. That our families are going to find favor in the eyes of the Lord. Baba familia zetu zitapata kibali mbele za Bwana. And we have been told that the reason as to why the family of Noah found favor. Na tunaona sababu babu familia Nuhu ikapata kibali. It is because Noah was righteous. Ni kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki. He was blameless. Yeye hakuwa na lawama. Among the people of his time that we have been told that they were wicked. Wakati wa watu wa wakati ule ambao walikuwa na uovu sana yeye akapatikana mwenye haki. And he walked faithfully with God. Yeye akatembea kwa uadilifu na Mungu. So we begin to see that it is possible. Kwa hivyo tunaendelea kuona kwamba inawezekana. To have a family that is righteous, to have individuals that are righteous. Kuna jamii ambao ni yenye haki na wanadamu wenye haki. That are walking blameless before God. Ambao wanatembea mbele za Bwana bila lawama. Even in the midst of increase in immorality. Hata wakati uovu unaongezeka. We can stand out and be a remnant. Tunaweza simama na kufanyika mabaki. It is not impossible. Kwamba si jambo ambalo silowezekana. We can be the extraordinary individuals. Tunaweza kuwa watu ambao ni wa kipekee. Our families can be exception. Hata familia zetu zinaweza kuwa za kipekee. We can continue conforming to the image of God even when any other person have gone out of order. Naweza endelea kuiga mfano wa Mungu hata wakati watu wengine wote wamepotea. And because of God, that God spared the family of Noah. Na kwa sababu ya hilo Mungu akaidumisha familia yake Nuhu. And one of the things that I am seeing here is that when God spared Noah. Na jambo moja ambalo naona hapa ni kwamba wakati Mungu alihifadhi familia ya Nuhu. He spared Noah together with his wife and his three sons together with their wives. Aliwaokoa Nuhu na mke wake na watoto wake na wakazamwana. We are not told whether the
children of Noah were righteous or his wife was righteous, but only Noah, we are being told that he was righteous. Hatujabua wenye haki wa mke wake Noah ama watoto wake, lakini tunaambiwa kwamba Nuhu akawa mwenye haki. And I begin to see probably maybe that righteousness of Noah as the head of family made him to save his family. Nakisia kwamba kuwa mwenye haki yeye Nuhu kulifanyia familia yake ikaweza kuokolewa. Now why did God spare Noah? Ni kwa nini Mungu akamhifadhi Nuhu? Remember from the very beginning God wanted the world to be filled with people. Angalia kwamba kuanzia mwanzo Mungu alitamani ulimwengu ujazwe na watu. And therefore at this particular instance, na wakati wa tukio hili, we are seeing that God want to begin all over again. Tunaona Mungu anataka kuanza upya tena. With a righteous family. Kwa jamii ambao ni taua ama yenye haki. Because in Genesis chapter number 9, kwa sababu katika mwanzo sura ya 9, we are seeing God Genesis chapter number 9 verse number 1. Mwanzo 9 mstari wa kwanza. We are seeing God giving the same mandate to Noah. Tunaona Mungu akipatiana ile kazi kwa yake Nuhu. This is after God had destroyed everything and he had spared Noah together with his wife. Ni wakati Mungu aliagamiza kila kitu lakini akamhifadhi Nuhu na familia yake. And now the world had nobody else. Na ulimwengu haukuwa na watu wengine. Apart from the Noah's family. Ila tu kwa jamii yake Nuhu. And because God had that big vision. Na kwa sababu Mungu alikuwa na maono mengi. The same mandate that he had given to Adam and Eve. Kazi ya Baba ama jukumu ambalo aliwapatia Adam na Hawa. We are seeing him again repeating the same statement to Noah. Tunaona akirejelea yale maneno kwake Nuhu. And he's telling Noah together with his family again. Na anamwambia Nuhu pamoja na familia yake. That be fruitful and replenish the earth. Ni kwamba mkazae na mkaongeze ulimwengu. Or rather repopulate the earth again. Ni kwa ama kwa maneno mengine muijaze ulimwengu tena na wanadamu. Because God wanted the world to be populated with many people. Kwa sababu Mungu alitaka ulimwengu uwe na watu wengi. And one thing that now I am getting from Genesis chapter number 1 as God is commissioning Noah again. Baba ambao naona katika kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anapatia jukumu kwake Nuhu mara tena. Is that he's not only entering into a covenant with Noah alone. Siku haingi katika agano tu na Nuhu peke yake. But he say that I am establishing my covenant. Lakini anasema anaanza maagano yangu. With you and your descendants. Kwangu mimi, kwako wewe na wabao watakuja nyuma yako. And now I start seeing God being a God of generations. Na namuona Mungu akianza kuwa Mungu wa vizazi. That I am going to establish my covenant with you. Nitaanzisha agano langu na wewe. And your generation. Pamoja na vizazi vyako. And through your generation now you are going to populate the earth. Na kupitia vizazi vyako utajaza ulimwengu. And I am also seeing the same commandment or the same covenant being given to Abraham. Naona maagano yale bado yakuwa pamoja na Abraham. Genesis number 17 to 7. Mwanzo. Genesis chapter number 17 verse 7. Mwanzo 17 mstari wa 7. God is saying to Abraham. Mungu anamwambia Abraham. That I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you Abraham and your descendants after you for the generation to come to be your God and the God of your descendant after you. Bwana asifiwe sana. Amen. So at this particular point I am seeing that God is not only establishing his covenant with Noah and Abraham. Kwa sababu wakati tunaona Mungu haweki agano kati yake na Nuhu na Adamu. But he's establishing his covenant together with his descendants, the generations to come. Lakini pia agano inajumulisha wa vizazi vya ambao zitakuja baadaye. Telling us that once we come into a relationship with God. Ikitwambia kwamba tukiwa na uhusiano na Mungu. It becomes a contact point. Inakuwa ni sehemu ya uunganisho. For us to impact even in the generations to come. Ili sisi tuweze hata kuathiri vizazi ambao zitatufuata. That today I can be able to stand here and claim salvation for my second, third, fourth and even 10th generation. Baba naweza simama hapa na nikiri kwamba kutakuwa na wokovu kwa vizazi zangu hata za 10. Because God is not only establishing the covenant with this current family. Kwa sababu Mungu haanzishi agano tu na familia hii ambayo ipo.
but is establishing the covenant with us and even our generations. Lakini itakuwa ni agano kati ya sisi na vizazi vingine. And therefore, brethren, even as we come to the presence of the Lord today as families, hata tunapokuja mbele za Bwana kama jamii ya siku hii, we have a legal right to stand before the Lord and be able to claim blessings even for our third, fourth, and even fifth generation. Kwa hivyo tunaruhusa kusimama hapa na kukiri wokovu kwa vizazi vingine zinazofuata. Because he's a multi-generational God. Kwa sababu yeye ni Mungu wa vizazi vingi. Whatever he has promised to us, kila kitu ambacho ametusemezea, it is actually for us and our children and our generations to come. Wetu na watoto wetu na vizazi vingine ambazo zitafuata. Because this is even what Peter said when it was during the day of Pentecost. Maana haya ndio maneno pia Petero akasema siku ya Pentecoste. When Peter was filled by the Holy Ghost, he stood and told the people, wakati alijazwa na Roho Mtakatifu kasimama na kawaambia watu, this promise is for you and your children. Kwa agano hii ama ahadi hii ni yenu na watoto wenu. And today as families we can be able to stand and proclaim these blessings for us and our children, our children's children. Na kwa hivyo tunaweza simama na tukiri kwamba hizi ni baraka zetu na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Because he's a generational God. Kwa sababu ni Mungu wa vizazi vingi. He told Abraham. Akamwambia Abraham. And remember, Abraham came from a family that didn't know the Lord. Nakumbuka kwamba Abraham alitoka kwa jamii sio mjua Mungu. We are told that his father Terah worshipped idols. Baba baba yake Terah alikuwa anaabudu mifano. But because Abraham entered into a covenant with God. Lakini kwa sababu Abraham akaingia katika agano na Mungu. From there the issue of worshipping idol was cut completely. Kutoka hapo mambo ya kuabudu sanamu inaikakoma. And from there the generation of Abraham became a generation of worshippers. Na kutoka hapo vizazi vya Abraham wakakuwa na mwabudu Mungu wa kweli. And even as here we usually sing and used to sing in the Sunday school that we are the children of Abraham. Kwamba tunaiba kwamba sisi ni watoto wa Abrahamu. Si huwa tunaiba Father Abraham had many sons. Father Abraham, I am one of them. Amen. We are the generation of Abraham. Sisi ni kizazi cha Abraham. Yule ambaye aliambiwa that he's establishing his covenant together with him. Aliambiwa kwamba anaanzisha agano yake na Mungu. The things of worshipping idols were cut from that time when God entered into a covenant with Abraham. Mambo ya kuabudu sanamu yakakomwa wakati kulikuwa na agano ya Mungu na Abrahamu. And therefore as families we have that responsibility to stand before God. Na kwa hivyo sisi kama jamii tuna jukumu ya kusimama mbele za Bwana. And claim salvation and the blessings of God for our people who are associated with us. Na kukiri wokovu wetu na watoto wetu ambao unahusiana nasi. We can break generational curses. Tunaweza katisha zile laana za vizazi. And be able to start afresh. Na tuanze upya. Because we have entered into a covenant with God. Kwa sababu tumeingia katika agano na Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now, we have been looking the whole of last month and the other month about Christian disciplines. Tumekuwa tukiangalia kanuni za Ukristo. As individuals. Kama watu binafsi. And therefore I also thought as families there are some Christian disciplines that we need to adopt at a family level. Na kaangalia katika hali ya jamii kuna mambo ambayo ni kanuni ya Kikristo tunafaa kuwa nayo. So that our families can be able to conform daily to the image of God. Ili kwamba familia zetu zikaenda kuendelea na mfano wake Mungu kila wakati. Because Noah, kwa sababu Nuhu, his family did not conform to the image of God just like that. It didn't just happen. Jamii yake haikuchukua ama haikuiga mfano wa Mungu tu ghafla. Abraham's family did not just conform and God did not enter into the covenant with them just like that. Na haikuwa tu ghafla wakati Abraham aliingia tuna agano na Mungu. And I want to imagine that there are some behaviors or some disciplines that they had adopted for them to be found righteous before God. Na nataka kuamini kwamba kunazo tabia ambazo walichukua na kanuni ambazo walifuata ili wakakuwa wenye haki mbele za Mungu. And one of the family Christian disciplines that probably we need to adopt for our families to be conformed to the image of God. Na mojawapo ya kanuni ambazo za kiroho za kiungu ambazo tunafaa kuchukua ili familia zetu zichukue mfano wa Mungu. Is one by establishing family altars. Moja ni ya kutengeneza madhabahu ya familia. You know, I looked at Adam and Eve and yeah. I tried to peruse through the Bible. Ukiangalia Adam na Hawa ukiangalia katika Biblia. And I really didn't see anywhere where Adam or Eve were raising an altar or they were sacrificing or something like that. Sikuona mahali walitengeneza madhabahu wakatoa kafara ama kitu kama hicho.
But when I looked at the life of Abraham, Abraham had raised many altars, did a lot of sacrifices. Lakini Abraham akakuwa na madhabahu mengi na akatoa kafara mara mingi sana. Same case to Noah. Pia Noah tunamuona vile vile. And I thought that having family altar is very key to helping us or our families to conform to the standards of God. Kwa madhabahu ya familia ni bora sana inatusaidia sana kutengeneza jamii yetu. And what do we do in family altars? Na tunafanya nini katika madhabahu ya kifamilia? The Bible tells us in the book of Genesis 18:18. Mwanzo 18 mstari wa 18. Genesis 18. Mwanzo sura ya 18. Probably you can give me in the NIV version. Genesis 18:18-19. The Bible says Abraham will surely become a great and powerful nation. And all nations on earth will be blessed through him. For I have chosen him so that he will direct his children and his household after him to keep the ways of the Lord by doing what is right and just so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. Amen. Praise the Lord. What had God promised Abraham when he entered into a covenant with him? Mungu alikuwa amemwahidia Abrahamu nini akiingia katika agano? He'll be a father of many generations. They will be blessed. They will increase. They will multiply, and many other blessings that God had promised to Abraham. Ahadi nyingi sana Mungu alikuwa amemwekea Abrahamu ataongezeka na atakuwa baba wa mataifa na mambo mengi sana. But look at what God is telling Abraham for that promise to be fulfilled. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu ili ile ahadi itimie. For him to get those many generations that he had promised. Na ili apate hizo vizazi vingi ambavyo aliahidiwa. Those many descendants. Wazao wake wengi namna vile. He has been given a responsibility of directing his children in the ways of the Lord. Amepatiwa jukumu ya kuelekeza watoto wake kwa njia za kiungu. And his household. Pamoja na watu wa jamii yake. To direct his children after the ways of the Lord and even his entire household. Kwamba watoto wake na watu wa jamii yake awaelekeze kwa njia za kiungu. So we begin to see that parents are the first evangelists in their houses. Tunaona kwamba wakifanyika kama wainjilisti wa kwanza katika familia. For these promises to be fulfilled in our lives. Na ili hizi ahadi zitimie katika maisha yetu. We have to put upon ourselves to direct our children in the ways of the Lord. Lazima tujitwike sisi kwamba tutaongoza watoto wetu kwa njia za Mungu. And those that are of our household. Na watu ambao ni wa jamii yetu. So therefore, even if you are here and you don't have children, you are a youth or whichever category you are in this forum today. Na ikiwapo uko hapa na hauna jamii, wewe ni mwanarika. You also come from a particular household. Unatoka katika jamii fulani. And because the Lord have already called you. Na kwa sababu Mungu tayari amekuita. And you have already entered into a covenant with God. Na umeingia katika agano na Mungu. It can also begin with you. Inaweza anza na wewe. To transform your household. Kuibadilisha jamii yako. You direct them in the ways of the Lord. Ukiwaelekeza kwa njia za Mungu. Even as the parents direct their children in the ways of the Lord. Hata wazazi wanapoelekeza watoto kwa njia za Mungu. I like someone who there's another brother that who teaches SOL classes. Kuna jamaa mmoja ambaye anafunza darasa la SOL. And he likes saying when we get a baby. Anasema unapopata mtoto. We usually say there goes an angel. Tunasemaga ona malaika. But he says there goes a sinner because we are conceived in sin. Lakini afaa kwa ona manadhabi kwa sababu sisi tuli ubwa katika and therefore when we are born with that sinful nature in us. Wakati tunazaliwa, tunazaliwa tukiwa na ile asili ya dhambi ndani mwetu. And therefore the first responsibility of parents is to be able to convert that sinful nature in that child. Na wajibu wa kwanza wa mzazi ni kubadilisha ile hasidi ya dhambi. To become the angel that we are confessing. Ili afanyike malaika ambao tunakiri kuwa. By training them and directing them in the ways of the Lord. Kwa kuwafunza na kuelekeza kwa njia za Mungu. And we know that there are many scriptures that are guiding us on why we need to have family altars. Na tuna maandiko mengi ambayo yanatuongoza ni kwa nini tuwe na madhabahu ya nyumbani. Deuteronomy chapter number 6 verse 5 to 7 is a very common scripture to us. Kumbukumbu la Torati 6. Maybe we can see it. Tunaweza ona mstari wa 5. And from verse 5 it says, "And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your strength. And you must commit yourself wholeheartedly to these commands that I am giving you today. Repeat them again and again in your children. Talk about them when you are at home, when you are on the road, when you are going to the bed, and when you are getting up." So we are seeing that this scripture is really
telling us that we first of all keep the commandments of the Lord in our hearts. Maandiko haya yanatuhimiza kwamba tuweke maagano yetu na Mungu kwa roho zetu kwanza. First we need to keep them in our hearts. Tuweke kwanza kwa roho zetu. And then second we impress them on our children. Na kutoka hapo tuelekeze kwa watoto wetu. At home. Nyumbani. At home. Pale nyumbani. So who is there at home? Nani yako pale nyumbani? It is you as parents. Ni wewe kama mzazi. It is me. Na ni mimi. So that scripture really underpins the importance of family altar, where we need to study the word of God to teach our children about conforming to the standards of God. Na kwa hiyo maandiko yanasisitiza uzuri wa kuwa na madhabahu ya nyumbani ambacho tutafunza neno la Mungu kwa jamii zetu. And in the Bible we see one person named Joshua who stepped out boldly and confessed. Na tunaona katika Biblia mtu mmoja kwa ujasiri ajijitokeza kwa jina lake Joshua. And say that as for me and my household. Akisema mimi kwangu na jamii yangu. We will praise the Lord or we will live for the Lord or we will worship the Lord. Hapa tutamwabudu na tutaishia huyo Mungu. And I usually say that Joshua was very bold. Na nasema kwamba Joshua akawa na ujasiri sana. Because salvation is individual. Kwa sababu wokovu ni kibinafsi. My husband cannot get saved on my behalf. Ni kwamba mume wangu hawezi kuokoka kwa niaba yangu. Neither can he force me to get saved. Hata hawezi akanilazimisha pia mimi niokoke. Neither can he get saved on behalf of my our children. Wala hawezi kuokoka kwa niaba ya watoto wetu. For Joshua to say as for me and my household. Lakini kwa Joshua kusema kwangu mimi na jamii yangu. It meant that he had to do he was ready to do everything possible. Kwa hivyo inaonyesha kwamba alikuwa tayari kufanya kila kitu chochote kiwezekanacho. To pray, to fast, kuomba na kufunga, to sacrifice, na kutoa dhabihu, to teach them, na kuwafunza, to discipline them, na kuwapatia adabu, to encourage them, na kuwatia moyo, to mold the godly image, na kuweza kutengeneza mfano wa Mungu, to live by example, na kuongoza kwa mfano, to push them, na kuwasukuma, until they worship the Lord as a household, hadi pale watakapomwabudu Mungu kama jamii. It is not an easy task. Kwa hivyo sio kazi rahisi. But Joshua stepped out boldly and confessed. Lakini Joshua akajitokeza kwa ukamafu na akasema vipi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So that is about the discipline number 1 that we need to adopt as a family. Ni kanuni ya kwanza ambayo tunafaa kuitii. To help us to adopt and conform to the image of God as families. Kuwezesha kukaa kwa mfano wa Mungu kama jamii. And remember we said that when our families are conformed to the image of God. Nakumbuka tulisema kwamba jamii zetu au familia zetu tukikaa kwa mfano wa Mungu. Then we shall be able to impact positively into the society. Ni kwamba tutaweza kutoka pale nje kwa jamaa na tuweze kuwaadhiri. Number 2 is about allowing the order. Kanuni ya pili ni to allow the order, ni kuruhusu mpangilio, the roles, na sheria, and the design that God established in families to remain, ambazo Mungu alianzisha katika jamii tuweze kuzifuata. And I will start by the order. Tuanze kwa mpangilio. In every institution, katika taasisi yoyote, there is no institution that exists without an authority or the head or the leadership. Hakuna taasisi yoyote iliyopo bila uongozi. And when God created the family institution, na wakati Mungu alianzisha taasisi ya familia, he gave the leadership of the institution to the man. Na uongozi wa ile jamii aliutwika kwa mwanaume. And he asked the woman to submit. Na akamuomba kwamba mwanamke aweze kutii. The children comes in there and they are taught to obey. Na watoto wanafuatilia pale na waambiwa wafuate mfano wa kutii. And that is the order that God established in this institution. Na huo ndio mpangilio ambao Mungu alianzisha katika taasisi hii. And there in that family institution, na katika taasisi ya familia, the Bible tells us that there are responsibilities of a wife, there are responsibilities of a husband. Kuna majukumu ya mwanamke na ya mume. The husband as the provider, ni kwamba mwanamume atakuwa ndiye anatoatwalia. The wife as a nurturer or a caregiver. Naye mwanamke atakuwa ni yule wa kuchunga. And both of them demonstrating the love of God to their children, the unconditional love of God to their children. Na wale watu wawili wataweka ama wataiga mfano wa upendo wa Mungu kwa watoto wao. And then when we come to the design of a family, na tukikuja katika mudobinu ama wa jamii, the way God designed a family is that there will be a husband. Mungu aliomba kwamba kutakuwa na mbwana ama mwanaume. Who is a male? Ambao ni mwanaume. And a wife who is a female. Na mwanamke ambaye atafanyika kuwa mke wa yule bwana. And that is the design of a family and then the children comes forth. Na huo ndio mdobinu ambao Mungu alitengeneza. The order,
Kwamba kulikuwa na mpangilio. The roles or duties. Na majukumu ama wajibikaji. And the design. Na pia mfano ama umbo. For that family institution to function the way God wanted it to function. Ile taasisi ya kifamilia iweze kufanya kazi vile Mungu alivyopendelea. Meaning that if that doesn't exist. Kuonyesha kwamba kama hayo hayatakuwepo. The family will be out of order and it will not be able to function. Ile familia haitakuwa katika mpangilio mwema na haitatekeleza kazi yake. It will not fulfill its purpose. Haitafanya kazi ama jukumu ambalo ilifanyiwa kufanya. When you find an item or a gadget written out of order. Ukiona mahali pameandikwa ni kwamba iko out of order ama haifanyi kazi. If it is a lift, you can't dare get into that lift. Kama ni lift uwezi ingia pale ndani. Because definitely it will not take you to where you want to go. Kwa sababu haita kupeleka mahali unatazamia kwenda. And therefore when the family is out of order it cannot function. Na kwa hivyo jamii ambayo haina mpangilio ule haiwezi kufanya kazi. And I'm telling you church the devil is very cunning and is very wise. Na nawaambia kanisa kwamba shetani yeye ana mbinu zake nyingi sana. And all the schemes of the enemy is aiming to attack those three aspects of a family. Na hila zote za shetani zinaelekea kuangamiza yale maneno matatu ya familia. The authority of the headship of a man is severely attacked in the dispensation that you are living in. Uongozi wa mwanaume umeangamizwa sana katika majira haya tulio. We are here as the empowered women questioning the authority of the men in the household. Wako hapa wanawake ambao wametiliwa nguvu wanaatilia shaka uongozi wa mwanaume. And you are wondering, is it a must that I should submit? Na unajiuliza ni sharti kwamba mimi ninyenyekee chini ya mwanaume? Should he be the leader of the family institution? Lazima yeye akuwe ni kiongozi wa taasisi ya familia. I like the verse that our service leader have read. Napendelea ile andiko ambao kiongozi wetu amelisoma. That every authority is established by God. Baba mamlaka yote yameanzishwa na Mungu. Who are you to question the authority of the manship in the house? Wewe ni nani tilie shaka uongozi wa mwanaume katika jamii? Who are you to question that authority that the Lord has established? Wewe ni nani tilie shaka katika uongozi ambao Mungu ameanzisha? It doesn't matter whether he's learned or not. Haijarishi amesoma ama hapana. It doesn't matter whether he has money or not. Ama kuna pesa ama hana. He is the head, he is the authority. Yeye ni kichwa, ndiye mamlaka. Any other authority is null and void. Uongozi wengine wote ni bure. It is the Bible that has said so. Ni Biblia imesema vile. That man is the head of that family institution. Mwanaume ndiye kiongozi wa taasisi ile. Any other declaration, whether it is the Abuja declaration, whether it is the women empowerment forum, it is null and void. Limetoka Abuja ama wapi ni bure. We always say that the Kenyan constitution is supreme. Tunasema kwamba katiba ya Kenya ni kuu. And all other laws are ultra-vires. Anything that is contravening the Kenyan constitution is ultra-vires, isn't it? Na sheria zingine zote ambazo hazilingani na katiba ni kwamba hazipo. So any other forum or any other constitution that is contravening the authority of the Bible. Kwa hivyo katiba nyingine yote ama sheria yote ambayo inapigana na mamlaka ambayo imewekwa na Biblia. When it comes to the headship of a family. Ikiingia katika uongozi wa familia. It is a scheme of the enemy. Hiyo ni hila ya shetani. And it wants our families to be out of order. Na inataka kusabaratika kwa familia zetu. And unfunctional. Na isifuweze kufanya kazi. And you can see there are so many things that are being impressed in our society for us to be able to question that. Na unaona kuna mambo mengi ambayo yanaletwa sana katika jamii ili tutilie shaka yale. The other issue is about the laws. Jambo lingine ni kuhusu kazi ama wajibu wa kila mtu. Honestly, as women, we have been given that responsibility to nurture. Kwa kama wanawake tumepata ile jukumu ya kulinda to care for the families. Na ili tuweze kulinda familia. Fathers as the providers. Na wakina baba ndio watatwalia ile familia. To love their families. Kuipenda jamii. To take care of them. Kuwashughulikia. To demonstrate the unconditional love of God. Na kuashiria upendo usio na masharti wa Mungu kwao. And that is the way that our children will be able to see the attributes of the Lord as we pray our Lord. Na hivyo ndivyo watoto wataweza kuona tabia za kiungu tunavyofanya kazi zetu. They can be able to identify with God as a God care, a caring God. Wanaweza jisuhushisha na Mungu kama ni Mungu ambaye anajali. As we demonstrate care to them. Tunapoonyesha kwamba tunawajali. As we love them unconditionally, they are able to understand God as God who loves us unconditionally. Tunapoendelea kuwapenda bila masharti wataona yule Mungu vile anatupenda bila masharti. As we provide to them they are able to understand God as the provider. Ambapo unatafutia kila kitu wataona kwamba Mungu ni mtwalizi. So as that
family becomes a safe environment, as our first speaker said, tukitengeneza ile familia yetu ikuwe ni mandhari yenye usalama kama mnenaji wa kwanza alivyosema, we are able to show the attributes of God at a family level. Tunaweza kuzionyesha huka za Mungu katika hali ya kifamilia. It is in a family environment that I can be accepted even when I have failed out there. Ni katika mandhari ya jamii ambapo nitakubalika hata kama nimeng'oba pale pengine. When every other person have rejected me, I can come to the family and be accepted. Wakati nimekataliwa kule nje, nitaweza kuja katika jamii ama familia na nitakubalika. And therefore that helps us to understand God as a God who can accept me when I come back to him like the prodigal son. Na hiyo inanionyesha kwamba Mungu vile anaweza nikunipokea wakati narejelea kama yule mwana mpotovu. So in the family level as we do our duties, kwa hivyo tunapofanya kazi zetu katika familia, we are able to help each other understand who God is and the attributes of God. Tunaweza kutusaidia mmoja na mwingine kuelewa tabia za Mungu na Mungu ni nani. But unfortunately that one is also being attacked so much by the enemy. Lakini jambo la kinani kwamba haya yote yamekuwa kitiwa shaka sana na adui. Where there is a lot of disorder. Makati kumekuwa hakuna mpangilio wote. And people neglecting their roles and their duties. Kila watu wakiachilia kazi zao hazifanyi tena. Fathers neglecting their children. Kina baba wamewaachilia watoto wao. Mothers neglecting their children. Kina mama wamewaachilia watoto wao. In my profession I have seen women who are even refusing to breastfeed their children. Katika taaluma yangu nimeona hata wanawake ambao wamekataa kuwanyonyesha watoto. I mean they are saying I don't want, you know, it's a lot of work, it's too much. Wanasema ni kazi mingi hiyo. You know, I'm going to gain a lot of weight. Nitaongeza kilo nyingi sana. It is true, they don't even want to take care of their children. Hata hawataki kuwashughulikia wale watoto. And we have delegated even caregiving to third parties. Wamewekelea hiyo jukumu ya kulea watoto kwa watu wengine. And to systems. Na katika mienendo mingine. Social media platform, TV, gadgets, house managers, we have delegated the work of bringing our children to third parties and to other systems. Kwa hivyo tumeachilia kazi ya kulea watoto wetu kwa mitandao na kwa wafanyikazi wetu nyumbani. That we don't even know. Hata hatujui. What kind of character they are inputting in our children. Hatujui ni tabia za aina gani wanaelekea kwa watoto wetu. And therefore the devil knows that as we delegate all, as we negate our roles, na shetani anajua wakati tunaachilia kazi zetu ama majukumu yetu kwa jamii, he has the platform to plant the seeds that you want to plant in the lives of our children. Ako na fursa ya kupanda mbegu ambazo wanataka katika maisha ya watoto wetu. And then there will be a day that will be told there came a generation that didn't know the Lord. Na itafika wakati ambapo kulikuja kizazi ambacho hakikujua Mungu. And we start asking ourselves, where did we lose the baton? Tunajiuliza kwamba tulipotea wapi? It's because we really negated our roles and delegated them to the third parties and to systems. Ni kwa sababu tuliachilia kazi zetu, majukumu yetu katika jamii, tukaachia watoto wengine. And God is calling us back to order. Na Mungu anatuita tukarejelee. That can we arise and take up our roles. Kwamba tukasimama na tukachukue majukumu yetu. Today we are saying that the greatest project that we have is a project of raising our children. Tunasema mradi mkuu tunao sasa ni wa kulea watoto wetu. It is not that project of building flats out there. Sio miradi ya kujenga manyumba ya magorofa pale. It is not that project of whichever project, financial generating project that you have. Ama miradi mingine ya kifedha ambayo tunahusisha nayo. But the greatest project we have is the project of raising the progeny that God has given us. Lakini mradi mkuu ambao tunao ni wa kuwalea watoto ambao tumepewa na Mungu. Number 3 is about the design. Ya tatu ni kuhusu muundo. And I say the design is that one of a husband who is a male. Ule muundo ni kwamba wa mwanamume kuwa kiongozi. And a wife who is a woman. Na mke ambaye ni wa jinsi ya kike. And today we are aware of many schemes of the enemy to attack that. Na tunajua kuna hila nyingi sana za adui ya kushambulia yale. And church, you can tell me if we have same gender marriage. Na tunaona kama kanisa kuna watu ambao katika doa ya jinsia moja. How we multiply and increase and fill the earth. Je, wakiwa vile wataongezekaje na kujaza ulimwengu? With the same gender marriages. Wakiwa katika jinsi moja watawezaje? The LGBTQ issue is an attack to the design of families. Na yale mambo yote ya ushoga na usagaji ambao yanakuja kushambulia kanisa. The issue of baba, sijui baba baby, sijui what, baby mama, something like that. Na yale maneno yote ya baby mama na yale yote yengine. Where you have a father who is there. Unakuwa na baba ambaye yuko huko. And sijui another mother who is there. Na mama mwingine kwa upande ule mwingine. And you are raising a family. Na wanatengeneza jamii. Wanaita kwa baby mama. Ama mama baby. Na baby daddy ama daddy baby.
Whatever they are called, it's an attack to the design of a jina family. Lolote watawapatia ni sawa, lakini hiyo ni hila kushambulia kanisa. Because a family is a present father, a present mother and their children, where they can be able even to raise a family altar and instruct their children together. Kwa sababu muda wa Mungu ni kwamba kuna baba na mama na watoto, na unaweza tengeneza madhabahu ya nyumbani na kuwalea watoto kwa njia ya kiungu. So when that father is out there and takes care of that child while they are there. Kwa hivyo yule baba kuwa pade iye na anashughulikia mtoto akiwa upande hii. We don't even know whether that is a marriage. That's not what God instituted. Hatujui kama hiyo ni doa na kwa hakika hiyo haikuwa mwanzo wa Mungu. And it's an attack to the family design. Na ni shambulio kwa kanisa ama kwa jamii. The issue of polygamy creeping in inside the family. Mambo ya kuwa na wake wengi inajitokeza pale katika jamii. It's also attacking the design of the marriage and a family. Inakuja kushambulia muundo wa jamii. And I saw one time in the TV a pastor coming forth and said, no, polygamy is acceptable even in the church. Nikaona siku moja mtugaji mmoja anajitokeza na anasema inakubalika kuwa na wake wengi. And this is an attack to the design. Na hii ni shambulio kwa muundo ule. Contractual marriages. Ile doa za kikadarasi. And marriage God, the way he instituted it, he said it is permanent till death do us part. Mungu alivyoanzisha alisema hii ni ya kudumu milele. Bwana asifiwe sana. Amen. And God is calling us to get back to order. Mungu anatuita tukarejelee. I know in one way or the other we could be affected. Najua unaweza kuwa umeathirika kwa njia moja ama nyingine. Ask yourself why should I submit? Unajiuliza ni kwa nini mimi ni nyenyekee. To this man who cannot even provide. Kwa huyu mwanaume ambaye hata hawezi leta mali. Some men are asking themselves why should I provide to this person who is not even submitting to me. Mwanaume mwingine anajiuliza ni kwa nini mpende huyu ambaye hanyenyekei kwangu. But God today is calling us as families. Lakini leo Mungu anatuita kama jamii. Can we be restored back to God's order? Tunaweza rejeshwa kwa mpangilio wa Mungu. Can we come back and take up our roles? Tunaweza rejelea na kuchukua majukumu yetu. So that our families and our children can have people that they can look after and say that one day I would want to get into a marriage institution. Ili watoto wetu watatuangalia na watasema siku moja ningetaka kuingia katika taasisi ya doa. So that when we say that it is a generational thing, it will actually become a generational thing. Kwamba litakuwa ni jambo la vizazi. And this promises that God have promised to us is for our children. Na ahadi ambazo Mungu ametuahidi ni za watoto wetu. And their children. Na watoto wao. So how will they get children if they are not in marriage institution? Je, watapataje watoto kama wako katika taasisi ya doa? How will you get a fourth and a third generation if they cannot get into marriage institution? Utapataje vizazi vya tatu kama watakuwa katika taasisi ya doa? We need to realign ourselves and come back to order. Nafaa kuingia katika mpangilio turejelee. Number 3 that I'll not even expound much because our time is far much gone. Ya tatu ambao sitaelezea sana maana muda wetu umeyoyoma. It is about training on work and stewardship for dominion. Training on work and stewardship. Ni kufunza kikazi na uwakala wa kazi. Because when God gave mandate to the first family, kwa sababu Mungu alipatia jukumu kwa familia yako. There was the component of increasing and multiplication. Kulikuwa na ile dhana ya kuongezeka na kujumuika. But there was the issue of dominion. Na pia kulikuwa na dhana ya kutamalaki. There was the issue of reigning. Kulikuwa na mambo ya kufunza. God gave the earth to human beings to work it out. Mungu akapatia ulimwengu kwa wanadamu waweze kufanyia kazi. And therefore for us to be able to reign and dominate. Na kwa hili hizi siweze kutamalaki na kuweza. We must embrace work as a God, an attribute of God. Lazima tukachukulia kazi kama moja ya mambo ambayo Mungu anapenda. And stewardship. Na kufanyika uwakala. And those attributes must be trained and molded in a family institution. Na hizo tabia lazima ziwekwe ndani kwa jamii zetu. We want to raise children who embrace work as a blessing not as a curse. Ili tuweze kuelewa watoto ambao wanachukulia kazi kama baraka ila si laana. Because our God is a worker. Kwa sababu Mungu wetu ni mfanya kazi. We want to raise children who are good stewards. Tunataka kuwafanya watoto wetu wakakuwa wakala wema. Who can be able to work, who can be able to keep marriages, who can be able to watch over our businesses. Ambao watafanya kazi watadumisha doa na watafanya biashara kule. And that is the only way they can be able to reign. Na hivyo ndivyo tu wataweza tamalaki. And dominate. Na ili wakaweza kutawala. The reason why Daniel and kina Joseph were able to reign in their time. Sababu wakina Yusufu waliweza kutawala wakati wao.
It's not only that they were spiritual, but also they had skills to offer solution to the governments of the day. Si kwamba tu walikuwa kiroho, ila pia walikuwa nazo ujuzi wa kufanya kazi na suluhu walizileta katika serikali zile. And therefore it is us to be able to impress the various for work, the various for hard work in the lives of our children. Na kwa hivyo ni jukumu yetu kwa leteni watoto wetu mambo mema ambayo ya kufanya kazi na ujuzi. When we have worked so hard and we have family businesses. Ukifanya kazi vizuri na na biashara za kijamii. We need to have people who can become stewards, and when we leave this businesses to them, they can take care of them. They are not going to land them down. Nafaa kuelewa watoto ambao wanaweza fanyika wakala wema kwamba hii kazi tunamba biashara tunaweza waachie na waendeleze ila hawataiangamiza. And all those things can only be trained at a family institution. Na mambo yote tu yanaweza funzwa katika taasisi ya doa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Those are some of the Christian disciplines that we need to embrace at a family level. Hao ni baadhi ya kanuni za Kikristo ambazo tunafaa kuwa nazo katika jamii. There are those disciplines that you do at an individual level. Kuna zile kanuni tunafuatilia katika binafsi. But there are those that we have to embrace as a family institution. Lakini kuna zile ambazo lazima tufuatilie kama taasisi ya familia. And we say that it is important that we start family altars. Na tulisema ni vizuri tuanze madhabahu ya jumani. And even as you bring this to a close, maybe you are here and you are asking yourself. Na tunapohitimisha labda uko hapa na unajiuliza. I don't even have parents who know Jesus Christ. Hata sina wazazi ambao wanamjua Yesu. Or yourself, you don't even know Jesus Christ. Hata wewe mwenyewe labda haumjui Kristo. And you are wondering even how can I reign, how can I dominate, how can I be able to bring forth the image of God? Unajiuliza nitafanya kazi namna gani, nitatawala vipi, nitakuaje kwa mfano wa Mungu? Or how can my family be able to reflect the image of God? Ama familia yangu itawezaje kuwa kiashirio cha mfano wa Mungu? The reason why we are here, or the reason as to why the Lord allowed you to be part of this service today. Sababu tuko hapa ama sababu kwa sababu Mungu alikufanya ukafanyika moja wa kongamano hili. It is because it can start with you. Kwa ni kwa sababu inaweza anza na wewe mwenyewe. It can be, you can be the starting point in your family. Unaweza kuwa wewe ndio mwanzo katika ile familia. And you can be the point of change in your family. Unaweza kuwa wewe ndio mwanzo wa mabadiliko katika familia. It can start with you. Inaweza anza na wewe. Paul and Silas told the jailer when the doors were opened. Paulo na Sila wakaambia wale maaskari wakati milango ilifunguliwa. That believe in the Lord and you are going to be saved, you and your household. Baba muaminini Mungu kwamba mtaokolewa ninyi na watu wa jamii zenu. And maybe there are many things that you don't like in your family. Probably there is no any form of godliness in your family. Labda kuna vitu vingi sana hupendi katika familia yenu, ama kuna mambo mengi ambayo sio ya kiungu kwenu. And it can start with you. Na kinaweza anza na wewe. And therefore at this point the altar is open. Kwa hivyo katika wakati huu mlango umefunguliwa. That if you are here and you don't know the Lord as your personal savior. Kwamba iwapo uko hapa na hujajua Mungu kama mwokozi. You can be saved today and it will be a changing point for you and your household. Unaweza okolewa leo. 40,000 to 500,000 shillings is the minimum amount you can make if you lease your vehicle to urban wheels. Can you imagine from 40,000 shillings to 500,000? Na kwa hivyo nataka kuuliza kama kuna yeyote katika kongamano hili that you want to receive Christ as his personal or her Baba, personal savior. Nitaka kumpokea Kristo kama mwokozi wake binafsi. So that you can be able to conform to the image of the Lord. Ili uweze kuingia katika mfano wake Mungu. You can kindly raise up your hand and you're going to pray together with you. Naweza inua mkono wako pahali ulipo na tutaomba pamoja nawe. Is there anyone who want to give their lives to Christ today? Je, kuna yeyote angetaka kutoa maisha yake kwa Kristo siku ya leo? The altar is open and it can start with you. Madhabahu yamefunguliwa na inaweza anza na wewe. We have just mentioned about Abraham and we have said that Abraham came from a family that worshipped idols. Tumetaja kuhusu Abraham na tukaona kwamba alitoka katika familia iliyoabudu sanamu. And because of his salvation and obedience to God. Na kwa sababu ya wokovu wake na kumtii Mungu. His descendants were transformed completely. Vizazi vyake zilibadilika kabisa. It can start with you. Inaweza kuanza na wewe. And your family in will be transformed. Na familia yenu itabadilishwa. And also maybe you are here. Na labda uenda uko hapa. And you are saying that the Lord, I want you to help me. Na unasema Bwana ningelitaka unisaidie. To start practicing this family discipline at the family level. Ili nianze kusifanyia kazi kanuni hizi katika familia. Maybe you have been struggling to establish family altars. Labda umekuwa uking'ang'ana kuanzisha madhabahu ya kinyumbani.
Today you can connect with the altar today and say, because I have connected with this altar today. Siku ya leo naweza uganika na madhabahu unaseme sababu nimeugana nayo. This altar will fight for me and I'll be able to establish an altar in my family. Baba madhabahu haya yatanisaidia na nitaweza kuanzisha madhabahu kwangu nyumbani. It doesn't matter whether you are the wife, you are the husband or you are the child in that household. Haijalishi kama wewe ni mume ama mke ama mtoto katika ile familia. You can be the starting point. Unaweza kuwa wewe ndio mwanzo. And things will be transformed in your family. Na mambo yatabadilika katika familia yenu. All you could be here and you are saying, God, I want my family institution to be restored back to order. Ama labda uko hapa na baba Mungu na kwamba ningetaka taasisi ya familia yangu irejeshwe. My family is not functioning the way it's supposed to be functioning. Familia yangu haifanyi kazi jinsi inavyofaa. There are people who are supposed to take authority, they have negated their authority. Kuna watu walifaa kuchukua mamlaka lakini refused to take your responsibilities as you are supposed to. Wamekataa kuchukua majukumu yao ipasavyo. The altar is open and I want to invite all the ministry team to come in front. Madhabahu yamefunguliwa kwa sababu ile na pia ningetaka kuwaita wahuduma wote. So that anyone who want to believe God for their families to be restored back to order. Ili yeyote anataka kumwamini Mungu kwa sababu ya jamii zao kurejeshwa katika mpangilio mwema. And come and believe together with the ministry team members. Wakuje na ili waweze kushikana na wahudumu wetu. Or probably you are here. Ama kwende pia uko hapa. And there are some people in your household or in your family lineage. Ama kuna watu katika familia zenu ama katika jamii zenu. That you are believing God for to transform them. Aba umekuwa ukiaminia Mungu, Mungu atawabadilisha. You can come here and trust God for their salvation. Unaweza kuja hapa na uamini Mungu kwa sababu ya wokovu wao. Because the Bible have told us that once God entered into a covenant with you. Ana Biblia inasema wakati tu Mungu aliingia katika agano na mwanadamu. It was not for you alone. Haikuwa ni kwa sababu yako peke yako. It was for you and your household. Ile ilikuwa ni kwa sababu yako na jamii yako. And your generation. Pamoja na vizazi vyako. So therefore we can come and trust God for that household member. Kwa hivyo unaweza kuja na uaminie Mungu kwa sababu mmoja wa ile jamii yako. And you have a legal right before the Lord. Na uko na ruhusa ya kisheria mbele za Bwana. To say to the Lord that I am here to trust God for that person. Ukiambia Mungu kwamba niko hapa nikikuaminia kwa sababu ya yule mtu. In my family who don't know the Lord. Kwa jamii yangu kwa yule mtu ambaye hajui Mungu. As I invite choir here in front. Ninapowaalika waibaji wetu hapa juu. To ask the Lord to give us restoration. Kuomba Mungu kwamba akatupa urejesho. The altar is open. Madhabahu yamefunguliwa. To give their lives to Christ. Kutoa maisha yetu kwa Kristo. To believe God for our family members. Na kuamini Mungu kwa sababu ya watu wa jamii yetu. To ask for restoration for our families. Na kuomba urejesho kwa jamii zetu. Because our God is faithful. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. You are welcome to come and give your life to Christ. Uko huru kuja kutoa maisha yako kwa Kristo. It can start with you. Inaweza ikaanza na wewe. It can start with you. Inaweza kuanza na wewe. And your family will never be the same again. Because the Lord is faithful. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Lord for what you are doing in this service. Asante Bwana kwa sababu mambo unayoyafanya. We thank you for the lives that you are transforming today. Asante kwa sababu ya maisha unayobadilisha. We thank you for the marriages that you are transforming today. Asante kwa sababu ya ndoa ambazo unabadilisha. We thank you for the restoration today. Asante kwa sababu ya urejesho. Thank you Jehovah God because you are restoring order in our families. Asante kwa sababu Mungu unarejesha mpangilio katika familia. Thank you God because you are helping us to regain back our lives. Asante Mungu kwa sababu unatusaidia kurejelea katika kazi zetu. Thank you Lord because you are helping us go to instruct our children. Baba unatusaidia na ili tuweze kuelekeza watoto wetu. Thank you Lord because the promises are coming true to us. Asante kwa sababu ahadi zako Bwana zinatimia kwetu. That this salvation is for us and our children. Baba wokovu huu ni wetu na watoto wetu. And those that are of our household. Na wale ambao ni wa jamii zetu. And therefore today from this altar. Na kwa hivyo kuanzia leo katika madhabahu haya. That God you are going to rocket all the members of our household. Bwana unaenda kuona watu wote wa jamii. And you are going to direct them to this salvation. Na Baba Bwana utawaelekeza katika wokovu. Thank you God and we bless your name. Tunalibariki jina lako. Thank you Jesus. Well, you can give us a song.